Wakati ujumbe wa Iran ulipoondoka kuelekea mazungumzo na Marekani nchini Pakistan, safari yenyewe iligeuka kuwa tendo la ukumbusho na pia lawama ya kimya. Ndege iliyokuwa ikiwabeba maafisa wa Iran haikuwa tu ndege ya serikali, iliitwa Minab 168, ikiwa ni heshima makusudi kwa watu 168, wengi wao wakiwa wasichana wadogo wa shule waliouawa wakati kombora la Marekani lilipoipiga shule ya msingi ya Shajee Tayyib katika mji wa kusini mwa Minab tarehe 24 Februari mwaka 2026. Shambulio hilo lilitokea katika siku ya kwanza ya vita vya pamoja vya Marekani na Israel. Jina hilo halikuwa bahati mbaya kisarufi, lilikuwa ujumbe ulioandikwa kwa huzuni. Ndani ya ndege hiyo, wajumbe walibeba picha za wahanga pamoja na mabegi ya shule yaliyokuwa na damu na mali binafsi zilizookolewa kutoka chini ya vifusi vya madarasa yaliyoharibiwa. Spika wa bunge la Iran, Mohammad Bagher Ghalibaf, anayeongoza ujumbe wa Iran, alichapisha picha ya kusikitisha kutoka ndani ya ndege hiyo kwenye mtandao wake wa X, akiandika kwa kifupi, "Wenzangu katika safari hii." Wenzake hao hawakuwa washauri wa kisiasa wala wanadiplomasia, walikuwa kumbukumbu za watoto ambao madawati yao yamebaki matupu. Shambulio la shule ya Minab linasimama kama moja ya sura za kuumiza zaidi katika saa za mwanzo wa mzozo huo. Picha za kuta zilizobomoka, madaftari yaliyopasuka na viatu vidogo vilivyotapakaa kwenye vumbi zilishtua taifa nzima. Kwa Iran, tarehe 28 Februari si tu siku ambayo vita vilianza, ni siku ambayo hatia ilizikwa. Mamlaka ya Iran yameendelea kushikilia kuwa majeshi ya Marekani yanawajibika kwa shambulio hilo, yakielezea kama kitendo cha wazi cha uchokozi dhidi ya raia na ukiukaji wa sheria za kimataifa. Maafisa wa Marekani wamependekeza uwezekano wa shambulio la bahati mbaya, huku waziri wa vita Peter Hegseth akithibitisha kuwa uchunguzi unaendelea. Hata hivyo, hakuna matokeo yaliyotolewa, hakuna kukiri kosa na hakuna uwajibikaji wa wazi uliotokea. Familia za Minab, lugha ya makosa ya kijeshi haina maana. Kwa kuipa ndege jina Minab 168, Tehran ilionyesha kuwa haitatenganisha diplomasia na kumbukumbu wala mazungumzo na haki. Wakati makamu wa rais wa Marekani J.D. Vance akionya kuwa Washington haitakubali kuchezewa kwenye meza ya mazungumzo, ujumbe wa Iran unaonekana kuwa na dhamira ya kuikumbusha dunia nani alilipa gharama kubwa zaidi katika dakika za mwanzo za vita. Hatua hiyo haikuwa maigizo, ilikuwa ya kimaadili. Kwa kubeba mabegi ya shule yaliyojaa damu ndani ya ndege inayokwenda kwenye mazungumzo ya amani, Iran ilionyesha wazi kuwa haikaribii mazungumzo kwa nadharia tu. Inaenda nayo ikiwa na uzito wa maisha 168, watoto ambao hawatarudi tena darasani. Kadri majadiliano yanavyoendelea nchini Pakistan kufuatia usitishaji vita dhaifu, kivuli cha Minab kinaendelea kutanda. Iwapo mazungumzo yatazaa kupungua kwa mvutano kwa kweli, huenda itategemea kama Marekani iko tayari si tu kujadiliana masharti, bali pia kukabiliana na gharama ya kibinadamu ya matendo yake. Kwa Iran, ujumbe uko wazi: watoto wa Minab si plan B katika mzozo huo, ndio dhamira yake.